Mumulezi na napenda kanga. Continue. Smoke ibu. Mena trash. Ubi mumu. Aki ambuki ni mambo. Aki. Aki. Karibu kanisa 100 na kitu. Sasa chapkaja. Mulei na anapenda pangi. Hapana tukana na mimi ya watu wa Mungu. Hata mimi pia ni mtu ya Mungu. Waliweza kuchukua picha ya sataka wakahesabu wenyewe. Wakaona sataka ni shilingi 250. Smoke ibu. Ni chongo te. Thank you very important. Na Yesu ninakuomba. Sherehe kubwa sana hata wasiwezi kusema mengi. Thank you very important. Think twice bwana. Hii imeenda kabisa.